Aikari aitura rere ria Mwithu maratara Hathara nene kurumirira guthukangio kwa mimera yao ni Njogu ira ikoretwe igitharikira migunda yao. Hathara ino ari thutha wa Njogu igiriire kuratuika cicembagia mathaa-ini ma hwa-ini na gutiga ciagera ngero ino. Saa tumeshindwa hata school fee tutatoa wapi, na hiyo ndio tegemeo letu. Na shakura huku nishindra, hata zimevunja pipes, miti, kila kitu. Sisi aturari, kila siku ni kuwasha moto, aturari, angalia venye zimefanya nini shamba, na hapo mboka hapo. Sinakaa sikiwa sinatusumbua sana. Njogu icio ciambiriirie kumathiinia ciumia igiri hituku na ona thutha wa gukaira ruhonge rwa guthaitira nyamu KWS kiriro kiao gitiri kiraiguika. Tegemea yetu hata ni venye tunarima mboga, mahindi na sote zimekuriwa na ndovu. Kama hawatakuja kuangalia, tumewapatia siku tatu na hata sio tatu, ni mbili. Kama hawataingia huku kuja kufungia wanyama wao, sisi KWS pamoja na serikali tutaua hao wanyama. Kurumirira ngero ino riu maramakira ciana ciao igithii thukuru itikae ona cio kugera ngero ni nyamu icio. Hii ndovu inatusumbua kweli kweli, hata asubuhi watoto wakienda shule tunaogopea. Hata watoto wetu wanapelekwa shule kama kitu saa kumi tunawaendea hapo, kitu saa asubuhi tunawapeleka shule juu ndovu zinapita mpaka karibu kidhaku. No makaire thirikari nene undumwe na thirikari ya kaunti ya Meru kumateithereria nyamu icio itana matwara Hathara ingi. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Wanjiku wa Kimani.